Nairobi. Hii Nairobi ni nini sijafanya? Ni nini sijafanya na hii lockdown? Eh? Kupika nimejua kupika. Kupika pasi nimepika nguo pasi. Kusugua noma noma. Nini? Changamkeni bwana, lockdown kuisha. Lockdown imeisha. Changamka. Ni nini maana nyinyi changamkeni? Lockdown imeisha. Uye. Uye. Kama kuna kitu amefanya siezi sahau. Ni lockdown. Kwanza tujibambe. Tujibambe. Lockdown imekwisha. Usago, mimi nakwenda. Usago, mimi nakwenda. Study ya Nairobi. Mimi nakwenda. Study ya Nairobi. Kwanza. Gari gani naweza tumia kufika Usago? Usago. Wa mama yangu. Wa Dizion. Wa sasa niko hapo. Nairobi. Umenionyesha maneno. Mawaya. Yaani umeona mpaka saa hii? Mawaya. Sasa mwanaume gani anaona mpaka saa hii? Acha nikuletee dawa. Najua dawa yako wewe. Mawaya. Jua. Hata kama nyinyi mnabaki kuamka. Mama. Ndizi imeiva. Acha kuota mamu gani? Ni saa hii saa ngapi unalala mwanaume kama wewe unalala mpaka saa ngapi saa hii? Mama, usago. Amuka bwana, acha kulala mpaka saa hii bwana. Twende kazi ma tunachelewa hata hujaoga. Shida yako ni gani bwana? Ni nini una baba yuko lockdown imeisha. Sasa angalia. Watu kama nyinyi nashindwa hata mlitoka ushago kuja kufanya Nairobi nini? Unalala mpaka saa hii unasema lockdown nimefanya nini? Ushago mimi niko na. Lockdown imefanya nini? Lockdown imeisha. Ushago. Bwana acha kuota, hebu badilisha nguo tuende kazi bwana. Changamka bwana. Watu wengine usijui mnakwanga hapo. Huyo anatoka wapi nini? Tena mjenzi.